Karibu katika kipindi cha Yesu Uhai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Na siku hii ya leo tunaendelea kuangalia kwamba jina ni zaidi ya nomino, yani ni zaidi ya neno tunalotumia kutambulisha kitu au kuita kitu. Jina linabeba uwezo na mamlaka na nguvu. Jana tumeangalia kutoka katika Zaburi ya 20 aya ya 7 namna ambavyo Daudi anaona kuna nguvu katika jina la Bwana Mungu. Lakini pia leo tutaangalia kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 17. Tutasoma aya ya 45. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 17 tutasoma aya ya 45. Na kabla sijasoma tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza. Tunasema asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatenga muda wake kila siku asubuhi kusikiliza ujumbe huu. Neema yako iwe juu yake, ukamtunze na kumhifadhi kwa wingi wa neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia kwamba ninakusomea kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 aya ya 45, tunaambiwa maneno haya. Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israel uliowatukana. Bado tunaona Daudi yule aliyezungumza kwenye Zaburi alikuwa na uelewa mpana wa jina la Mungu tangu akiwa kijana mdogo. Alifahamu kwamba maisha hayaendeshwi kwa tangible things, vitu vinavyoshikika tu, lakini hata imani katika jina la Mungu inaweza kukushindia vita, inaweza kukuendeshea maisha. Kumbuka ni prime time, yani wakati muhimu sana kwa taifa. Ni wakati muhimu ambao Daudi anatakiwa kutengeneza heshima kwa taifa. Na mkononi mwake tayari ana kombeo na mfukoni mwake ana mawe matano malaini tayari kumkabili Goliati. Lakini hakumkabili kwa vile alivyo navyo. Alimkabili kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina lilikuwa na nguvu kuliko vyote alivyo navyo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kombeo na jiwe, ni tangible things, ni vitu vinavyoshikika, lakini vilibeba jina la Mungu na ndio lilimwangusha Goliati. Alikwenda kwa jina. Hakwenda kwa alivyokuwa navyo. Hakwenda kwa akili na experience ya kuua simba, japo aliinena mwanzo mbele ya mfalme, lakini hata alipomuendea simba alikuwa na experience iliyofichika. Alimuendea simba kwa jina la Bwana. Alimkabili dubu kwa jina la Bwana. Na hii experience anaionyesha tena, uzoefu huo anauonyesha tena anapomkabili adui mwingine. Anasema wewe umejipanga kunijia mimi na upanga na fumo na mkuki. Kwa hiyo amemtazama Goliati, akaona Goliati ana udhaifu mmoja. Hajui kwamba jina la Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli aliyowatukana ni jina kuu linaloweza kuangusha falme, linaloweza kuangusha ngome. Akimuangalia hivi toka mbali, anaona huyu ni mtu anayenijia na upanga na fumo na mkuki. Ndani yake hakuna jina la Mungu. Haji kwangu kwa jina la Mungu. Na ameisha litukana jina la Mungu. Kwa hiyo jina la Mungu linasimama kuhukumu wakati huo. Sasa sisi tunategemea tulivyo navyo. Tunategemea fumo, tunategemea mkuki, tunategemea upanga. Ili ushinde vita, hata uwe umenoa upanga wako kiasi gani, kama hakuna jina la Bwana moyoni mwako, hutashinda hiyo vita. Kwa sababu Mungu kusimama kututetea na kutupigania kwa jina lake. Kwa lazima tuwe watiifu sana kwake, tuwe wanyenyekevu sana kwake, tumsikilize na kutii sauti yake. Yosekano na kibali kwa watu wengi ambao ni wakubwa, wana vyeo vikubwa, haitakusaidia kama hakuna jina la Mungu moyoni mwako. Fikiria, Goliati ana uhodari mkubwa, saizi ya mwili wake ni mkubwa kuliko Daudi. Amepigana vita miaka mingi kuliko Daudi. Ana silaha zilizo bora kuliko Daudi,
Lakini kwa kuwa Daudi alikwenda katika hali yake ile ile iliyo chini ya Goliati, na ndani ya maisha yake akabeba jina la Mungu, na kwa jina hilo ndio akamwendea Goliati, vitu vyote alivyokuwa navyo vilifanywa bora zaidi kuliko vile alivyokuwa navyo Goliati. Ukimtazama Goliati ni mtu mzoefu wa vita. Daudi hakuzoelea vita. Hata kaka zake walimshangaa, lakini alizoelea jina la Bwana wa majeshi. Alijua fika katika jina kuna uwezo na nguvu, na mimi nitapambana kwa jina la Mungu anayetukanwa. Nitapambana kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hilo akashinda ile vita. Na unapita kwenye hali fulani ambazo wewe ni duni. Usiangalie ukubwa wa adui unayemwendea. Usiangalie ukubwa na ubora wa silaha alizonazo. Angalia moyoni mwako umebeba jina gani. Hiyo vita unaipigana kwa jina gani? Hicho ndicho cha msingi. Kama adui ana silaha za kutosha na ni silaha hodari, ila hana jina la Bwana, hawezi kukushinda kwa namna yoyote ile, kama wewe utabeba jina la Bwana ndani yako. Kama utakwenda kuiendea hiyo vita kwa jina la Bwana. Yawezekana wamejipanga kwa uganga na uchawi na ulozi wa kila namna. Wanataja jina gani? Kama hawalitaji jina la Bwana wa majeshi, wewe litaje jina la Bwana wa majeshi, na utaona msaada wa Mungu ukiinuka kwako kwa namna ya ajabu. Yawezekana wamejipanga kwa hila na namna mbalimbali, wameweka mabaraza ya kesi za namna mbalimbali ili wakuhukumu na kukufunga na kukuweka mtegoni. Lakini nakwambia, kila unaposimama ukilitaja jina la Bwana wa majeshi, utaokoka hakika, na nguvu ya Mungu itashuka kukuokoa. Usiwe na shaka ndani ya moyo wako, bali uwe jasiri, kwa sababu jina lake ni jina lenye nguvu. Sio nomino tu, ni jina lenye nguvu. Sio maneno ya kutambulisha au kumuitia, ni jina lenye nguvu na uweza, na linaweza kubadili mambo kwenye maisha yako. Yawezekana unapita katika hali ya ugonjwa na dhiki. Liite jina la Bwana. Mungu yuko tayari kukuponya, kukuokoa. Mungu yuko tayari kukusaidia. Yesu amejitambulisha kwetu kama mponyaji. Amejitambulisha kwetu kama tabibu. Ita jina lake, ita jina lake, ita jina lake. Mahali ulipo usiache kulitamka, litamke mara nyingi uwezavyo. Litamke, litamke, litamke. Ita Yesu ndani yako. Utaona uzima na amani vikisimama. Ni kweli hali ni ngumu, maumivu ni makali, lakini kadri unavyoendelea kupita katika hayo maumivu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Neema ya Mungu itashuka kwako. Uwezo wa Mungu utasimama pamoja nawe. Mungu atakuvusha katika hiyo hali. Atakuokoa na kukuponya, kwa sababu hili si jina la kawaida, limebeba uweza na nguvu kutuponya na kutuokoa. Unapita kwenye nyakati ngumu kwenye maisha yako, usikae kimya ukafunga kinywa chako. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, litamke kwa sauti, litamke kwa sauti. Unapita kwenye vipindi vigumu vya kiuchumi, ndio wamesema ya kwamba uchumi haujengwi kwa jina la Yesu. Nataka nikuhakikishie ya kwamba kwa jina lake unaweza kubadilisha hali yako ya kiuchumi, unaweza kubadilisha mwenendo wa biashara yako. Ita jina la Yesu. Unapofungua malango ya biashara yako, ita jina lake. Anaweza kufukuza kila hila za shetani, kila uharibifu wa shetani kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye shamba lako. Ita jina la Yesu. Unayo mifugo, ita jina la Yesu. Tamka jina la Yesu. Umefuga ng'ombe wako na unaona maziwa hayatoki kwa kiwango ambacho ng'ombe anatakiwa kutoa maziwa, shika hizo chuchu, ita jina la Yesu. Lina uweza. Kama limesimama na Daudi akamwangusha Goliati, anaweza kusimama na wewe akakufungulia baraka nyingi kwenye maisha yako. Ndugu yangu, nakuombea neema ya Mungu ikutunze. Baraka yake isimame pamoja nao. Endelea kushare na wengine vipindi hivi, ili nao wapate uzima na amani ndani yao. Wapate kujua ya kwamba jina la Yesu lina nguvu na linaweza kuwaponya na kuwaokoa. Barikiwe sana.